So this takes us to what we call coefficient of performance. So hii inatuambia kama jina linasema coefficient of performance. So the inatuambia the amount of resources au cost za ku maintain machine yetu. Cost ya ku maintain machine yetu. So it is given by the QL divided by useful work. You remember QL nilisema ndo ule uchafu. Yani nilisema kwamba useful work, you remember useful work ni QH minus QL. Hii inaitwa useful work kwa sababu all the heat ambayo tunafanya input, ukitoa heat ile chafu chafu ile kwenye raw system inaenda kuwa dumped na kwenda kuwa rejected. Tunabaki na amount ile ambayo ilitumika. So huu uchafu, huu unaita uchafu. Heat ambayo iko rejected inaenda mwishoni kutupa kwenye sink. Divide by useful work tunapata coefficient of performance. Kwa nini wanasema higher coefficient of performance lower running cost? Ni kwa sababu if this ratio is big, so kuna mawili, it's either QL ni kubwa au useful work ni ndogo, that will give you higher values ya hii ratio. So kama useful work ni ndogo, it means tunahitaji nguvu kidogo, kwa sababu mashine yetu inahitaji energy kidogo kufanya kazi, hai demand sana, ina demand tu kidogo, only small amount of energy ndio inahitajika kuwa useful kufanya ile kazi, so hata cost zake zinakuwa kidogo. Na ndio maana higher coefficient of performances ni na lower running cost. Kwa mfano, tangalia mfano, una refrigerator A na refrigerator B. Huyu anaweki katika 10, negative 10 na 27, huyu anaweki katika negative 27 na 17. Both zina remove heat iko to 2000 joules from the freezer. So zote zinakupa output ile ile. Yaani mwisho wa siku tunatumia fridge, matumizi yanakuwa ni yale yale. Lakini ukiangalia the theory behind, utaona ku maintain one of the refrigerators hii ni more costful kuliko the other. Kwa hiyo unaulizwa labda which is of the two is a better refrigerator. Wewe kama mtaalamu wa physics utamsaidia kwa kutafuta coefficient of performance. Unaambia kwa kuwa mafriji yote yanakupa kitu kile kile, basi tuchukue hili ambalo lina higher coefficient of performance kwa sababu lina lower running costs. Itakusaidia kusave umeme na matumizi ya fedha na vyovyote. So what do you do? Kama kawaida, QL divide by useful work. Kwa QL divide useful work ni QH minus QL. Ambayo ni sasa na ukichange into temperatures. TH minus TL. So, ukifanya for the first refrigerator, TL, TH, TL, TL, TH, TL, napata 7.1. Fire for refrigerator B, ambayo ni negative 27, plus 273, okay, negative 27 plus 273 unapata 246, ndo hii hapa TL, TL, TH, TL, unapata 5.6. So hii refrigerator A is better because ina higher coefficient of performance na ina lower running costs.